foolish boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. And man will Dada, mais me convier ça, dans quoi c'est quand je voulais chez moi? Mielen kawaii. Où qu'on a vu, on a vu tout bien pata. On a eu. Mais voilà, on voit que c'est maintenant ces jours ni fête. Bien sûr que. Bon, non, mais fête n'a rien grave. Achète ton lait basambili. Mais ni mina ici ou anjo, mi ou angusai. Si on t'a connu, ico. Frigo, si c'est congélateur anjo, ma kini quoi que ça ni pige nini ni ache nini. On les voit, on voit la semaine comme man du ciel. Mi ou angusai. Dada, moi comme mon pomme. Dis-tu qu'on a pas télé franca. Franca ni copes na quoi. Quand on essaie de t'afficher copes, on vient gueuler dans cette affaire. Mais quand t'as l'ambi quoi fête. Wata jifanyishi, niambi wani pangia nini? Hapa kumina kuambia, nango suenda vala nini? Nawe tutakula kesho, hakuna? Watu tukua nuliza, ongo ya kuvala, ongo mama tutasape, nini sasa? Kisha kitajileta pae kisha leo, maromi, nijaribu waka siku kata wana. Haiku kujaribu wa tata. Kila kitu kina kuwana wakati. Ukua sema vile shuwa kuwe, jiti kufasi yangu, jiti kufasi yangu. Sikia nukuambia. Mina kuambia mie, siju barabu wanaungu kama nataka nini sasa. Ana reserve baze mbili, hivi sayana situala. Ananiuzia kiatu ya 150 dollars. Iyo te nole tuna bonani. Batoto. Kila mtoto ngwa 80 dollars ou j'imagine. Mi makem na sikia ronda tala ni kwa ziki. Mwanangu ana dépenser comme pas possible. Mbo ko sami ni kiatu kusikiza wako kwa dunia. Kwa sababu tuta bonani vitakuwa. Ani kiatu kusikiza kwa dunia. Hapana dada. Mi ni wakati. Bwana iko natumika franka anapata Mungu anamsaidia njoo maana yake naye hajitike. Acha kosa jitike. Mi wangu ajifunze akomalishe kichwa. Juu mimi ya sitaweza. Mako nataka niambia kabisa wayapanga bondani. Na nini na nini kile kwaje ndete? Hii batoto kabisa ifo wafunga. Kazi yake ni kukia alisha leo katika chama ile nyumba. Batoto wangu sio nataka watajitia pe mpenzi wangu. Dada. Na kitu kingine iko pale. Kila kitu naomba comprendre ndizi situation. Siwezi. Da comprendre nini? Da comprendre nini? Situation. Wako muraha. Ndio sasa unapenda patele shauri. Ndio, mimi na mimi sio kesho kinaweza nifikie. Ningelikuwa wewe unaona kwa mimi ningekwambia hivi hivi. Dada. Maki hivi hapa kesho tuko na mishapi camping na watoto yote. Batoto sio papa mpaka waende karaoke. Baba bona isha adopte. Sina ndio baba haizi pita taki atembee. Sio kwa karaoke na exist ta kama. Ah, ni wakati. Ni wakati. Unaona? Hivi hapa batoto wako mimi nizatakia batala banda na benzabo. Hakuna problem ni hata banakuya bwa bavale vya mzuri. Batavala kai kwa mshauri. Batoto tu frustrate sa baba kipale wa kipale tutaomboleza pamoja itakuwa fete si. Sikia nikwambie. Kila kitu yuko pale naomba comprendre situation ngiziko. Mimi siwezi comprendre. Hapana bwana kwa hana kazi. Kama kiko nda makope azibani tena fin de l'année mimi nakwambia maake kope hazibanake. Una mkomprendre ngiziko. Hapana. Hazibali mimi anapataza kuleo. Atakufa leo. Atarudia mbele. Zingaro? Hakuna problem. Eh, ninapenda kale manana mabisa munyu manini mnachangachanga sivile? Eh? Sawa, nishafikia. Mere, eh wana, kabisa chofete. Nole kufurahi. Nisha wana karibu sana maki ya jisiki. Eh, basi. Kama mtu anapata kidogo ni kufurahi. Na mapeti. Eh.
Kabisa tafurahi sana kubaona. Bonne nuit, chérie. Chérie. Ok. Ok, merci. Merci. Dada ni duni. Aita coiffer, terminé na kwanza. Utayari. Kati rafiki yangu. Mimi nafurahi, mimi naweza kupenda tani recevoir kesho. Kwani tuta dada, jipe moyo. Dunia ingali inaendelea, haitaisha tena. Pole pole. Sawa rafiki yangu. Ok. There is boy child, Jesus Christ was born on Christmas Day. Oh, today is all. Now here's the aim. Batata miko wapi? Nani kibwa ende? Endoje. Kuya huko. Habari naga? Ema ane, angalia, tayarisha mbabura tu de suite era omanji. Nani? Kabiana? Kuya huku. Bébé, Baro, y'a fête, civile, maman, maman, il est happy. Maman, il est où? Maman, il est où? Maman, il est où? Allez, il est fête. Ça, c'est un bon gars, non, depuis un bon gars. Ça fait longtemps, non, depuis un bon gars. Depuis un petit peu, petit peu, petit peu, je vais m'en occuper. Y'a la zima tout coulé, cabiona. Dis, ni dico sabia to yako, una falaka numéro combien? Ah, Dion, Dion, d'Aouza Kisha, au Pekou d'Apima. Écoutez, maman, maman, elle n'a rien d'avoir. Noéla, quoi? Noéla. Noéla! Moukoui est mboga, papa n'a qu'un mboga. Voilà, Mouchanga Mouki est là-bas. N'a qu'un mboga. Papa, tu as dit, fête. Fête. Ça, qu'on fête, vous chindaï. Nawal. Hein? Attention, tu as vu que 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 tu as vu Ana makuta. Ana makuta. Jasa jasa na jua. Esike, mama enu kwa naneza jua leo ni fete. Anenda tembeleana leo. Bana tembeleanaka kufete. Ile tani dakuwa o. Baba enu kasereka chima anga o. Haikuwa na jokipena matoto. Madame yake na kufete kwa naenda di. Nani hakuna petroli. Mwangare gisi tu akishi. Nani, bembeleza mutoto. Noela bembeleza mutoto. Angalia. Di. Mama yenu napasha mu endoje basi. Anajua ni feti. Comment fait cette-il? Anaweza faire des pressements. Est-ce que bana je dépressa ku feti? Ana sirika papa una makupatia ratio nini atuna ya kuvala. Ratio mtoto wangu itoke wapi? Na sababu hadi hadi ni tulimondani watoto yangu. Sasa hivi vitu msia peke tutafanya occuper. Mie peke, eh bebe. Kabion. Ça m'a présenté Goufou. Kabiana. Présent. Bonne fête. C'est ma merci. Merci. Tout d'un coup, la nyama, maman est nous, qu'on y a rien de. Ça, ça n'a rien de. Tiens, pas mon yumba. Ne dis pas à couper ici. Tiens, mon yumba. Merci. Il a eu qu'on peut y avoir tout le temps, il y a papa. Il a la capacité, la capacité. Il a eu pas à y avoir dit. Dieu, papa. Ça, ça, tu l'as fait, il dit. Tu as dit, ok. Comment tes différents, hein? 500 francs congolais. Ça, vous avez les billets à Mouchere. En vrai, vous avez les billets à Mafuta. Et vous avez les Magi. Vous avez les Kiung. Kisha. Vous avez les gens qui ont été en train de se faire. Vous avez les gens qui ont été en train de se faire. Vous avez les gens qui ont été en train de se Ah ouais, qui million de tes vitu, Papa, nous on a mis à l'heure. Comment c'est né? Où c'est le rocher qui s'est né? La fille de Bunga, les carnes, hein, dodo? Ah, du coup, les watts. Au moins, Wadi, au moins, Bugadi. Wadi, voici, Moukouaka, ta couette à Moutouma. Baro, y'a quoi, y'a fête? Aïe, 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 aïe. Ça, ça. Ça, sur quoi, Wadi? Vous avez besoin de vous faire un peu de Pereza 500 francs. Allez, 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 allez. Vous avez besoin de vous faire un peu de Pereza. Bon, il n'y a pas de maïa. Il y a un peu de maïa.
ufatana na fete basi tuangalie kukumbuka watoto tuone kisi noera kabiona wengine waleta kumbuzi zinatembea mabazin kwanza na kama watu wengine watenda kwa karaoke una karaoke ndio nini eh karaoke ndauza karaoke na ya karambi iko angalia ni camping ndio kwa sema di mishapi camping lakini nani alikupatia ile alikubranche ile vitu unakuwa mgoma yapi wewe onza ndio maisha hii na siwezi kigusa lakini mama kabioni siwezi kigusa sikia mama kabioni hakujua kwenye nilifanya hivi kusema nifikie nevo ya kusema tupate sijue wansiki uzo ngine wanaume wenyewe wanafaka juu bafurashwa bibi yangu na watoto wangu yeye ndio anafanya iko chenette mwanamke atoshika il faut kila siku nivale wansikia eh bana du changer basi kwa bwana yangu mimi na kwa bibi yako na wewe niuzie basi niangalie angalia angalia nani mama na mama kabioni njoo hivi tena kwa unapandisha virisi mujichiko yangu ipande haujio kwa mimi natosha mboga nini mboga gani watoto naomba wanafanya nini fete eh wewe utafanya fete na hiki lakini mama kabioni una sababu hewa yetu ilikuwa ndani una sababu kama kazi yangu ili dinga dinga kufuatana na hali kumbuke si vikumbuke ndi mimi napenda tu rami tu eh bana piga mboga piga sasa watoto mboga siwezi kuza hivi ah piga watoto mboga hata piga mboga gisu likiza ndio ukipiki noela yesu pokea imani ya gasereka chimanga mama kabioni nani noela njamu nyumba chiwende ale osaro da konesha sasa gisi mama kabioni mama kabioni endoje venez mimi nasema sasa bwana wa mwa nyumba kuya hapa possible, ce n'est pas possible. Eh? Mishapi là, il combien Mishapi? Mama Kabioni. Mama Kabioni. Eva non. Mama Kabioni. Sifa kwa kwe baba, piga imboga. Piga watoto mboga. Sio mboga kupika. Angalia. Bibi yangu. Usitafute mshipa ya huku na ya huku vikutanani. Nilifanya très très dangereusement. Siwezi kuambia nilipita wapi, nilienda wapi, jua kusema nipate hiki kichwa ya mbuzi. Sasa jua kusauver nation. Piga watoto chakula. Uveni mbona fasi nyingine siwezi. Sasa fasi nyingine. Esi que tuliko na pato, sawa sawa na fasi nyingine. Na Mr. Jomi ya maana ni fete. Na ifo mna fete. Njoo niole ndio bwana niki. Sasa fete kipita na hatuna. Bibi yangu, hatuwezi na kufete a préparer. Tu vas faire pour rien, je vais vous faire un peu de temps. Je vais vous faire un peu de temps. De changer, basse. De changer. Hier, moi, tu as changé dans la chambre. Mais il y a qui, moi, il y a qui. Il y a une solution. Je vais vous déposer dans la chambre. Non, il y a. Non, il y a. Je vais vous faire un peu de temps. Je vais vous faire un peu de temps. Je vais vous faire un peu de temps. Tiens, qui tu ma fille? Ok, c'est les motos. Maman Kabioni! Maman Kabioni! Anza panga bangu. Tu connais pétrole? Hakuna pétrole? Chaché, iko. Ok, c'est na chaché. Maman Kabioni! Maman Kabioni! Angalia! Sasa! Depuis que vous avez été rentré, on va répéter. Ah, affaire à maman qui. Angali, maman Kabioni. Maman Kabioni. Nyorosha na batoto. Nyumba na wakia kasereka chimanga mwenye nyumba. Ndaenda bila watoto siku toka kutoka mtoto. Aseme. Ah, wote ni. Asa nini? Ni bako babu. Ni Lizara. Eh. Oriza Lizara mpaka maine evo. Ni bako. Bakia na batoto kwa mimi naye. Kimwende. Pita huko. Kuya na bebe. Pita huko. Nataka kuonesha kama Mungu aliniumba sikutoka mumbavu. Pata mpata mama yako. Kipo hivi. Leza papa. Pata mama mtoto. Pata mama mtoto. Na kwamba sikutoka kwa pata mama mtoto. Pata watoto wako. Na sasa pata mama mtoto. Angalia kama ta baro yako. Kama ta mafia, mafia baro. Eh? Baki na baba yako. Uta nani? Angalia nani mama Kabioni.
Tanda kukusa kumwili bandu. Tanda kukusa kumwili. Baka sema hao jesa. Voisin. Eh bani. Pourquoi tu fous mon cadre? C'est tellement comme Alia. Allez, enfants, allez, dans la maison. Dans la maison. Quartier, toi, dans la maison. Ah, pas qu'on vit à Koninia. Tout le monde est dans la maison. Voisin. Voisin, ici, qu'est-ce que tu as, voisin? Eh bani. Ne veux-tu gagner, mon cher? Le problème, il y a quoi, pas? Eh. Joy. Na zenguru kapaka na lulimi lulaishia. Kusema nipata kidogo ya kusema watoto wafanye fete. Sawa sana na wengine. Sisi tulisema tunaweza ya kwa tunapata pamoja sisi wote hata basi. Eba ni. Eh. Basi kwa problem. Mbona mkombare mkartier? Si kichwa ya mbuzi yenye ulijipatia njoo naleta mangaranga nzida. Eh. Kumbi kusaidia masikini ni kuongezea tu mafikizi. Huyu mama ningeirudia mikono mitupu. Mama ni nini? Eh? Eh? Kichwa. Aiko chakula basi mama. Ah, fete. Uzisha chenete, duze kuku. Siwezi. Batoto mko nakula chenete. Siwezi. Eh? Ona mama. Kwa leta fete sasa vingine. Papa, umu niko njomi na beba garderobe. Cho probleme. Niko njomi na garderobe kukicho. Hawezi ona shingo na choka juu ya ubibi. Naleta mboga. Chisha mwanamuka seme mboga, njomi naleta mboga gani. Mama, fete, aiko njomi vile manarevantika. Katroa ya mutu, aiko vile. Tunayua fete ni droa yako, si vile? Tunayua kuvala ni droa yako. Na kila siku naweza kwa nabikuletea. Havarake! Kama nipatikane. Hakunake nyama! Kama nipatikane. Kila siku ngabini vile kwa sema, mapasi. Mama, fete. Fete ni mugicho yako, ni dati. Unaweza vala tango ya muantikite. Ukamambia yes, aseme aende kutafutia abio. Anezi nabi kutafutia na nabipata. Lakini kesho anafungiwa. Anezi nda hiba. Jume mutia presio mingi sana. Ui. Kesho nangia mamu nzenze na muta fete. Mikomo. Kusema sime muta pate vitu. Anaza vipata. Anaza mata madeni. Fasi ya madeni ziko. Sima takuya kanga hizi shenete zote. Hey. Bibi yangu tena nabakia nyanyari. Hey. Mekama wanapo hey. Naleta ile nyeiko nayo. Njua ya maana nikizani. Batu wanajitrompaka. Batu wanajitrompaka. Esike fete leza tuma bunyumba kwei unavunjika. Fete ni kila siku mama. Hey. Hey. Wendo kwa pela bubunjika. Bibi yangu. Avec tout le respect que tu as pour devoir civil.